Ilikuwa mseme tu majina. Karibu. Asante sana mheshimiwa, to your excellency the deputy president, wanaiji wa Malava, Kakamega, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Mjambo. Usalimiane Mungu yumwema na kila wakati. Asante. Kwa jina naitwa Nimrod Mbai. Mimi ni mbunge kutoka mahali inaitwa Kitui East. Nimechaguliwa na chama cha UDA. Tukua katika serikali ya Kenya Kwanza. Hatuna maneno mengi. Jambo lenye naweza sema ni jambo moja. Your Excellency the Deputy President. Your Excellency the Deputy President. Wewe ni shahidi wetu. Mahasla wa inji ya Kenya walijitoa, wakafunga laini nyuma yako na na nyuma ya William Ruto, wakawapigia kura mkuu deputy president na mkuu rais. Mambo ya mtu mwingine kupewa nafasi katika uongozi wa kiti cha urais, sisi maasala wa Kenya hatutaki. Tuelewane hapo ama namna gani? Maasala wa Malaba mlifunga laini, maasala wa Kakamega mlifunga laini, mukasema asala Ruto na asala Kashagwa ndio wataongoza hiji. Hawa bad dynasty hawawezi kukubali kukaa nje ya serikali. Lakini kwa sababu sisi mahasla ndio tulisema wakae nje, your excellency tunaomba na wewe ukue privy kitu hiyo kazi. Hawa ma dynasty wasikuje karibu na serikali yetu. Na waambie ukweli ukirudia. Na usione kama kuna mahali unaharibu, ile mambo unasema ndio mahasla tunataka kusikia. Iko na shias na shias iko. Wakae wakijua namna hiyo. Jambo langu la mwisho, sisi huko Ukambani ni kama sisi hapa Western. Yule mtu wetu wako kwa maandamano ni moja, na wenu nimeona ni mmoja tu. Nyinyi naona mko na Yugini wa Malwa peke yake sufuria kwa kichwa, na sisi tuko na Kalonzo mzee wako sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo tukae namna hiyo, tuombee yule wetu, nyinyi mkuombea wenu, na tuna Mungu atatubariki. Thank you so much my friend Malulu. Tuko hapa kwako, unakuwa uliniokoa mahali na hii rosary yako. Tukitafuta kitu kingine ilikuwa na shida, lakini wakati ulifanya fanya hivi ofisi kafunguka. Mungu akubariki.